aja wa Seiya. Hapa ni Giro, tumekujia simu ya Jimna. Hata tuone ni nini kwa huku. And acha ni side gani poa? Ya kunini? Fago, enda kwa kare Fago. Vale. Wells Fago. We look there. Na Jumia. You see? Acha tuone ameletewa nini. Yoda. Yoda this thing. First thing, kuna saa my friend. Where? Kuna saa. Which is which? Saa digital. Wow, very nice. Saa. Good. Hata hiyo tuweke hapo. Kuna nini ingine hapa? Let us see. Spark 5 Air. Mwana ke? Spark 5 Air. Olisikia wapi? Olisikia wapi. Spark 5, my friend. Yo yo. Amwezi. Hatuwezi kupumua. Amwezi. Now this thing is packed, guys. Wapi mtu atatolea hii? Kai wewe, corona iko. Itabidi niume bana. I cannot be able to kufungua. Ah, good. This is a Techno Spark 5 Air, as you can see. Atustahili kunini, kuchafua mazingira. Najua James eagerly waiting for this thing. Nara siangali video. Nara angali camera. And now, it's a very nice thing. Sikuwa gift, unipe? Eh? Unipe, ikuwa gift. Not now, yawa. Not now, yawa. So it's here. God. It's not opening. Don't worry. I need to cut this karatasi here. You want any mini condom? Hey, is our driver? Driver. Ashaenda. Ameenda wapi na pikipiki iko hapa? Pibiru karo himo. Ako hapa? Oh, ako hapa himo. Wow. Guess what? Kitu mpya. Check. Oh my goodness, this thing is very, very nice. Bag 5 AI. Kitu kubwa kabisa. Kajimna. You can see it. Nice. So, tatuone kama kuna charger. Kama tumetugua kitu hakuna. So, tuko na mpaka warranty. 2 plus 1 month. Tuko na cover. You see? Charger na earphones. Wow. Like that. Now, I want to give it to mwenyewe. Ndio afurahie. Take the camera. Ndio afurahie. Mali yake safi. From Jumia. So pia ukitaka we can order for you wherever you are. Na ufurahie. Umefurahia? Great. Simu ndio. Wow. Toa maoni. How is it? Very nice. Good. So, wonderful. Tuende tukunywe Del Monte moja. Tukunywe Del Monte. We go home now. Okay, ukitaka order any terrace. You can order. Tutakuletea kwenye huko. My friend is happy now. Weka hapa tutafunga later. Okay. We go for a Del Monte and have a that's want to now. Go and charge it. Yeah. So I think you can nari. Selfies in a tamba kutamba. Tamba. That's how it is. Very well. And now that's Jumia. Bye bye for now. Chatwende tukabebwe sasa.